And akaigua takangata mumuwe. Ti mundu muru eh? Ni mwega. Unajua mimi napendea kangata kitu moja. Sababu kanisa letu la PCA sisi hujua kusema ukweli. Ndio unaona hata tukishurutishwa ati tusikubalie watu wakuja kanisa lazima tuseme ukweli vile uli. Huyu kangata na yeye ako namna hiyo. Hata sijui aliendaje akaingia Catholic sababu angekuwa mtu ya PCA. Anaandika mabarua, anaweka ukweli yote. Nikamuuliza kangata, sasa umeweka ukweli yote. Watu watafanya nini? Kusema ukweli akafukuzwa. Nikamwambia hata sisi tulifukuzwa, bado tuko hai, tumetishwa, bado tuko hai na mahali tuko hatungatuki. Nyinyi mtangatuka? Na moko nyitira mureu. Na kangata wa Marua. Na William Ruto. Na kiama gitoke ya UDA. Adu wakata katoa iwithania? Jabade ino? Ino eta kwa Ruto? Ino era amenuo? Ino era ahuruo? Ino era aturithio? Ino era anyururio? Ino era kwa maudu matare mega? Nimo kumenyita? Mudu nikangata? Wa Marua? Atuweke gavana? Atiteke Muranga? Wakirioyo nimo ega? Nimo ifagete? Nake? Nimo kumonyitela? Gai witu wa mweke ya gana muradhi, asante. Mimi na washukuru sana watu wa Muranga. Na pia mnikubalishe tu niwaambie hivi. Tuko na ule mtu wa barua pale. Si mnajua ule mtu wa barua? Na mtu wa barua mnakumbuka kuna barua moja aliandika moto moto. Na ika leta maneno ilikuwa maneno. Lakini si barua ilikuwa ya ukweli. Nyinyi mlikuwa mnataka BBI, mlikuwa mnataka rege, ama mlikuwa mnataka Big Four. Unajua... Mara mingi ni saa zingine tunaogopanga kusema ukweli. Na ukweli inaumiza. Mimi nashukuru sana mheshimiwa Kangata because yeye barua yake ilifungua watu wengine macho lakini hawakutaka kufunguka. Tunaelewana? His Excellency alituambia hii nchi yetu haiwezi ongozwa na rege na hii rege lazima isimame. Na si Mungu wetu ni wa maajabu. Mimi ninawaomba kwa unyenyekevu as tuna approach next year. Huyu mtu wa barua kwa sababu ni mtu wa ukweli. Saa zile mambo inafaa kukua hivi anasemanga vile iko. Simameni na yeye pia. Yeye anaweza kuwa gavana mzuri na mimi nimekuwa na yeye because hata hivi mnaniona pia mimi siku moja nilikuwa councillor. Yeye ni mtu ameongoza kama MCA, ni mtu amechaguliwa kama mbunge, saa hii yuko Senate na saa hii tunamuombea Mwenyezi Mungu pia mpatie governor. Kwa hivyo huyu ni mtu anaweza fanya anaweza fanyia watu maendeleo na ni mtu anaweza shikana na viongozi wengine because ametembea kwa hizo viatu hao watu wengine wamekuwa.